Ndini kiuna siyo ndongo isi ya Azimio One Kenya Alliance. Ni ndiye na kulena na wende kithi wa kilovia wa mwaka uwa ngili miongo ili na nyangilili miongo ili na itano maiweta ta uwa kuvinye ya Mwenenthi. Ndongoi ama Azimio matongoi ni mutongoi wa chama cha waifa Dr. Steven Kalonzo Musyoka, mwandiki munene chama ni chanju mbili njere maya kioni na yunjini wa malwa, mainene ya chadhi ni kibwacha madhiko cha kumuma se Professor Kamuti, kezioni chama dhuki uondini ya mui, ni mabudhizi ya utongoi wa Silikali ya Kenya Kwanza, mayazi ya tayende na kuongela Mwenenthi mwinyo wa koti, kuhuma ikulia ambunge kubalu jamutala tala wa kilovia, wa mwako angilia miongo ni nenya, angilia miongo ni naitano. Ena community zilazi sibinye iwe ni koti wa Ruto. This Ruto is not economics. Economics ya Ruto. One time he said, anafuata mfano wa Kibaki economics. It was us who are also helping the Kibaki. It was a form of economics and we stabilized this country. Rutonomics is retrogressive over taxation. And we know without a shadow of a doubt hata wakija kupunguza 2026 2025 2026 waanze kuregesha kamba, tutasema tunawajua mnatafuta second term ndio mmoja mtonyonge. Leo tuko na watu ambao hawakumbuka walisema nini jana. Yale alisema jana pia leo anasema tofauti na inakuwa ni uongo. That is why we say that they lie all the time. Na hili ni janga kubwa sana kwetu kama wa Kenya, kuwa na mtu ambaye hawezi ukaamini neno lake. Na ni janga lazima sisi wenyewe tulichunge na tulijikakamue, ili tuwe tofauti na wale. Kama wewe hujaamini, mimi ninaamini na jua ya kwamba walioko serikalini, it is a one time regime. They are heading with home. The country is headed in the wrong direction. Juzi tulikuwa na utafiti umeonyesha ni 19% ya Wakenya peke yao bado wana imani na serikali hii ya Kenya Kwanza. Majority ya Wakenya wanasema nchi imechukua mwelekeo mbaya. Nchi imekuwa ni nchi ya kufinya wananchi kabisa sababu ya ushuru. Na tangu ndugu zetu rafiki zetu wa bottom up waingie, mambo yamekuwa bottom up tangu mwaka jana. Na bottom up hatukujua maana yake, kumbe ni maana yake ni ushuru kutoka chini kwenda wapi? Juu. Bei ya vyakula kutoka chini kwenda wapi? Juu. Ngi atongo yani maaliana na mwamulo wa kwani ya ilovia watiania na wengi wando ulawi zigeta one man one vote one shilling mayazia isiyo imweta itietwe itina muno kima endeyo. Unive David Musila na ula kwa vinda imwe wa seneta wa kaundi ino ya Kitui Ainena. One vote one shilling. Hiyo ni mambo ambao sisi atuwezi kubali. Mina ambo wa ishiyo hapa. Tafadhali, as you be counted for the finance bill, we also want to count you on this matter. Nyinyi mnajua baada ya uhuru pesa yote hata wa leo inaenda pande hizo kwa kweli. Sisi huku tuna nini? Hatuna barabara, hatuna chochote, hatuna maji, hatuna mashule, lakini sasa wanataka hiyo pesa ambayo iko sasa irudishwe bila vile ilikuwa miaka hiyo yote. And this country now have a situation where we only share them on the basis of one person, one vote, one shilling. There are very many other factors that must be considered. This is not Avindani kau, ndongo hizi Azimio, niziongela na umukuni ya maleve mudongo wa kia magia wipa Dr. Steven Kalonzo Musyoka, mayazi ya Kana, niwe utoetie udongo wa zianzino ya Kenya, mwakani wangilia miongo lina muonza. Kana, uwezi kana na mungu moja huku na huko, kama tunasema ni Kalonzo, ni Ruto must go. Na nisa simple. Na nisa mambia kule wa Kenya, watu walikuwako kwa hii kitu nesema kwa sarai ya mbunu baruka. Na njia ile moja tu kufikisha ushuru watu wa Ugambani
tuataka tushikane na bwana Kalonzo hapa na bwana Kioni na timu ya Azimio tushukishe huyu Zakayo ndio ushuru shukeke. Vindani kau na mwa mbunge gumanga likoni ino ya Azimio maina atiwe tina kubudhizi ya utongo iwa Silikali ya Kenya Kwanza. Falama tuangwe ni mbunge wakilio mbunge cha mwingi ya katingi diwa ni muliungi mbunge wakidui cha katima kalimulu na ndongo ya kakaundi nino ya kidui airini kasalu madha enenzi kulea na namutala tala wakilo vya mwaka wangile miongo nenya kile miongo na itano kavinda kala ukwithi wa uitha kwa mbunge ni hino ni muliungi. Member for Mwingi Central Constituency, yes, the Kakata Finance Bill, I will vote no. Kama Ruto ataongeza mumbele ya mkate, ataongeza peke yake. Minus Muliungi. Ajeta. Kitu mambe ya mwenye mtatongwe. Nye makalimu wa mulu. Ambaye ni nanipisili kitu sendro. Mimi mwenyewe. Kama mwakilisho wakitia kati na wale watu wamenitumia messages na wale wamenipigia simu na hapa ya kwamba siku ya leo itagonga la siku ya leo kama Irene Kasalu nitavote no. Voto yangu Mbao TV kuma madhuki ilai wondini ya mwi kilio mbunge ni jamu ingia katika wondini ya kitui wazea kimanzi.